yegade. Na sasa tunaenda kubanke. Yeah, na watoto wengine wa Afrika watanani. Hapa ndo mahali kwenye tunapataka ndo centre vile ya hii kotea kwetu. Yeah. Hapa ni Fabien. Hapa ni mama, mama watoto na watoto yake. Yeah. Sema kwamba haitumiki. Tak bena. Was so Fabi, was kal bien so? Chin neto. Neto, ja, was kal ile? Ja. Ja. Ah ja. Paspo Otango. Thank you.